Usikose kuangalia na kufuatilia Penzi Mtumba. Hii ni web series kali. Tafuta tape yako. Mnakuwa mawapi kunisaidia kumpata Vanessa? Nikazani umedisco, kumbe mwanamke. Na shida na mkopo? How much? Siku nyingine unioni ngo? Malaya mkubwa wewe. Umejua leo mimi malaya? Nimetoa mimba ya sita. Mshangani? Nisaidie mwalimu. Nitakupa chochote unachotaka. Huyo lecture mwembamba lakini balaa. Mwembamba show zao hatari. Nimeumia mpaka mbavu. Wamekuja kufanya umalaya, lakini wao hawajali hilo. Umeanza lini kutumia perfume za kike? Una mahusiano na Dr. Badida? Ananisaidia tu. Nipe mtihani. Sikupe mtihani. Vanessa ni mwanachuo? Yes, mwanachuo. Kwa nini umeniuliza? Achana na face, nitakuja kukutia visu uje unilaumu. Utaona na kujifunza maisha binafsi ya wanachuo, maisha yao ya kitaaluma yaliyojaa udanganyifu, visa na visasi. Subscribe sasa ili usipitwe na web series kali ya Penzi Mtumba ambayo itaanza kuonekana hivi karibuni. Hii haijawahi kutokea nchini Tanzania. Subscribe sasa ili usipitwe na Penzi Mtumba.